pia nafasi hapo na mwanangu endelee kozi Hatuwezi endelea hivyo. Itarake iwa boke, boke welcome wa shimua seti wega. Neguo, are you ready? Are you ready? Are you ready? Wapi kelele na shangwa ya mwa shimua seti? Wapi makofi mazuri? And a special request ya mwono wetu wa shimua wito Grace Seti. Noki ni jeto ime wegongo. Hawake ya gongo. Itaomba team seti wakuja hapa mbele ndio wageni waeze kuona. Wakuja hapa mbele, wakuja hapa mbele. Oka inawe mwono nyo wakua shimua. Eni ya uwa. Yes. Moko ya oki ndale ndale ako. Omoke. Wapi makofi mabeti ya sawa. Mbunenya wa woko. Beti. Naivesi ya nasakuna tokwe okete. Nakuwa nane tune toge tweka. Oka inawe wako ikari waka nene ine. Oka oraro helu ya wakua.
karibu. Twende kazi DJ. Wanga hoye. Kazi hoye. Nyakongo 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 nyakongo. Shika DJ, shika DJ. Hatuwezi imba hii, wageni wa heshimiwa governor na wageni wako tafadhali. Kwa heshima governor, deputy governor, speaker tafadhali. Wa heshimiwa wote ambao wako hapa, let us come and encourage tafadhali. Na wote CSS wote wetu tafadhali. Na wa heshimiwa ambao wako hapa, pia Reverend Ben sasa umekuwa mtu mkubwa sasa, pia wewe kuja hapa tafadhali. Na sasa sijui tutaangalia hii side tafadhali. Todo wongo yetu kwa mure ige.
kabla tuketi, kabla tuketi. Wegai, wegai ma. Na wone. Wapikelele ya Reverend Paul Waiganjo. Leu Waiganjo kekono na serana tugatiri. Leu nawe na mwako tuka mtugatiri. Tumo urero wiru wakata fathari. Paul Waiganjo. Na DJ Ofa Grey niweka hau tafathari. Tafathari, tafathari. Tondo mwakita kwa Grace event yino. Tuende kazi. Na hebo heshimiwa ukete na ndege. Na wewe ukete ndo mheshimiwa sete wapikelele. Usioleta kwa mheshimiwa kaka wape wakuma kule ya Gatondo South. Wapikelele. Haya, sawa sawa. Ukiona ina ndege, tukana ina ndege, tusoke hapo, tusoke hapo. Haya, reke reke, oyuga jo orero hau, tondo wiko already. Mwadhani kai witu. Mwana, mwana, mwana wabu vedi okero wala atakekai. Mwana wabu vedi okero wala atakekai. Mwana nati wabu vedi makina waka. Okero wana wabu vedi. Ugai aradi mo.